Ninawasalimu wapenzi watazamaji wa hichi kituo popote mlipo, hamjambo. Karibu niwapashe yale ambayo yameweza kutendeka, kila ambacho ninawaomba. Kama kuna yeyote ambaye ni mgeni mwenye ananitazama kwa mara ya kwanza, piga subscription. Sambaza kanda hizi kuelekea kwa vikundi vingi ili taarifa hizi ziweze kuwafikia watu wengi sana. Serikali ya Samia Suluhu imeweza kusalimu amri na kufuta habari ambazo walikuwa wamechapisha kwenye mitandao ya kijamii, upande wa Twitter, ukipenda X. Mnamo siku ya Jumamosi tarehe 15 Novemba mwaka 2025, kanda ya wafu ambao wameweza kurundikanishwa kwa sakafu katika mochari ya Mwananyamala kutoka Tanzania iliweza kufuja kwenye mitandao ya kijamii, ikaonyesha unyama ambao uliweza kutendeka mnamo tarehe 29 Oktoba mwaka 2025, mahala ambapo Watanzania wengi waliweza kuuawa kinyama. Sasa katika hiyo mochari ya Mwananyamala, watu waliweza kujaa kwenye jokofu, inaitwa jokofu hiyo, friji ya mochari. Sasa wengine wakawekanishwa kwa sakafu. Sasa mhudumu wa hiyo mochari akaweza kutoa video akionyesha jinsi ambavyo watu wameweza kujazwa pale. Akaambia watu wengine kwamba iwapo mnatafuta wapendwa wenu, tembelea mochari ya Mwananyamala muweza kuona iwapo wapendwa wenu wako pale. Sasa Watanzania wakajawa na hasira jinsi ambavyo wapendwa wao waliweza kuuawa. Alafu video hii imeweza kutolewa kipindi ambapo Samia aliweza kuomba msamaha kwa maafa ambayo yaliweza kutokea tarehe 29 Oktoba mwaka 2025. Akawaomba Watanzania wamsamehe, waingie kwenye mazungumzo ya maridhiano eti kwamba Tanzania endelee mbele. Watanzania wamesema kwamba huo ni upuzi, wapendwa wao hawawezi wakauliwa kinyama. Alafu anakuja kusema kwamba anaomba msamaha. Sasa baada ya hiyo video kutolewa ikasambazwa kwenye mitandao ya kijamii, Wizara ya Afya Tanzania ikakimbia kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kuchapisha taarifa kwamba hiyo video ambayo inaonyesha kwamba maiti zimeweza kujaa sakafuni kwenye mochari ya Mwananyamala eti kwamba ni feki. Unacheza na Gen Z. Unacheza na hichi kizazi kipya cha Gen Z Tanzania. Wakaenda wakafukua picha za mochari ya Mwananyamala, wakafananisha na picha ambazo zimeweza kutolewa sasa hivi, kanda ambayo imeweza kutolewa sasa hivi ikiwa inaonyesha maiti ikiwa imejaa sakafuni. Cha kushangaza mpenzi mtazamaji, kuta za mochari hiyo ya Mwananyamala za mwaka uliopita ndizo kuta za sasa hivi. Alafu wakauliza Tanzania, mnadhani sisi ni wajinga? Wakauliza serikali ya Samia, mnadhani sisi ni wajinga? Mnatuambia kwamba hizo kanda ni feki kipindi ambapo kuta zinafanana. Sasa kipindi ambapo serikali ya Samia ilipogundua kwamba wamezidiwa nguvu, Gen Z wameweza kutoa ukweli kwamba hiyo kanda ya Mwananyamala ikionyesha maiti zimejaa sakafuni ni ya ukweli na wala sio feki, jinsi ambavyo serikali ya Samia ilipoweza kutangaza ama ilivyotangaza. Sasa serikali ya Samia iliamua kufuta ujumbe ambao walikuwa wameandika
kwenye mtandao wa X au kipenda Twitter kwamba zile taarifa zilikuwa ni feki na zilikuwa ni za kupotosha umma, yaani wa Tanzania. Hii serikali imeweza kusalimu amri. Wanajaribu kila namna kuweza kujitetea, lakini wanapata kwamba wameweza kuzidiwa nguvu. Cha kushangaza, wanafikiri kwamba Watanzania ni wajinga. Wanawaambia kwamba hizo picha au hiyo kanda ya Mwananyamala ambayo inasambazwa online ikionyesha maiti zimejaa sakafuni, eti kwamba hiyo kanda ilitolewa Kenya. Maiti ambazo ziliweza kuuawa mwaka 2007. Mnakumbuka kuna vita ambavyo vilitokea Kenya mwaka 2007, vita vya uchaguzi vilivyosababisha William Ruto, Uhuru Kenyatta na wengine kuchukuliwa ICC, mahala ambapo Samia anataka kuchukuliwa sasa. Wakasema kwamba hiyo kanda ni ya Kenya ya mwaka 2020, ya mwaka 2007. Watanzania wakawaambia kwamba mnadhani sisi ni wajinga, wakawaletea ukweli. Sasa walipoona kwamba wamezidiwa nguvu, wakafuta hiyo ujumbe. Ninamaanisha nini, mpenzi mtazamaji? Penye imeweza kufika hichi kizazi kipya cha Gen Z, hauwezi ukakidanganya. Ukweli umeweza kufichuka kwamba ndugu zetu wengi sana waliweza kuuawa Tanzania, na hakuna yeyote mwenye anaweza akajaribu kukana eti kwamba hizo taarifa si za kweli. Serikali hii imejaribu kujitetea kila namna, lakini wameshindwa. Penye imefika, mpenzi mtazamaji, hii serikali haina pa kujificha. Inajaribu kuambia Watanzania kwamba hiyo video ambayo mnaona ikisambazwa mitandaoni ni ya mwaka 2007 kutoka Kenya. Wacha nikuambie mpenzi mtazamaji, mtu mgani mwenye anatetea, mtu mgani mwenye yuko na akili timamu anatetea maafa? Yaani Samia, mnataka kufunika uhalifu wa kiwango hiki? Wanataka kufunika uhalifu wa kiwango hichi eti kwamba Watanzania wasipotoshwe, waamini kwamba hizo taarifa ni za feki. Mbona basi wamefuta kama hizo taarifa zilikuwa za feki? Mnataka mauaji ya kutisha kama haya niliyoyaona kwenye video yanyamaziwe? Nani alitoa amri kuua watu wengi kiasi kile? Ukiacha mauti kwenye vita, mpenzi mtazamaji, sijawahi ona mauti ya kisiasa makubwa kiasi hichi. Hata makaburu hawakuua watu wengi kwa pamoja kiasi hiki. Je, hawa wauaji ni Watanzania wenzetu kweli? Yaani watu walioingia na kukuta watu wanaangalia mpira na wakawaua wote kama kuku ni Watanzania kweli? Wacha niweze kumalizia nikiwaambia mpenzi mtazamaji hivi: hili halitaweza kunyamaziwa wala halitaweza kufunikwa. Lazima watu, serikali ya Samia iweze kuwajibika. Kama hizi taarifa ni safiki, jinsi ambavyo wanahoji, mbona waliweza kufuta kifurushi ambacho kilikuwa kimechapishwa na Wizara ya Afya Tanzania ikisema kwamba hizo taarifa ni za feki, Watanzania wazipuuze? Tupatane kwa kanda ijayo. Samia hana pahala pa kujificha.